Chuo kikuu cha Eldoret kimeanzisha utafiti wa dawa za kiasili ili kuafiki ushirikiano wa dawa za hospitali. Hii ni kutokana na kuwa Wakenya wengi bado wanathamini utumizi wa dawa za kiasili. Richard Loitangor amekuwa akiwatibu wakazi katika eneo hili la Ketnyo, kando kando ya mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Ametumia dawa za kiasili kwa miaka minne sasa. Mwezi wa pili ya mwaka huu tulikuwa tumetibu watu zaidi ya 100. Baadhi ya wenyeji wanaofika hapa kupata matibabu wanaitaka serikali kushirikiana nao ili kufanyia utafiti wa kina ili kuboresha na kuhakikisha ni salama, kwani wengi wa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi bado wanategemea dawa za kiasili katika matibabu ya magonjwa mbalimbali. Kidonda ilikuwa hapa, hata ilikuwa imeharibika sana hapa. Unaona saa hii nimepata nafuu. Serikali wakisema ya kwamba hii dawa yetu wacha tupeleke KEMRI itipitishwe na iangaliwe kwamba inatibu hii ugonjwa. Ni kwa sababu hiyo chuo kikuu cha Eldoret kimeanzisha utafiti wa dawa za kiasili. Hatua hii inajiri kwa madhumuni ya kubaini iwapo dawa hizo zinatibu magonjwa yaliyotajwa na madaktari wa kiasili. Utafiti huo ambao pia unalenga kutafuta dawa ya kisukari na saratani unajumuisha zaidi ya makundi 150 yanayoshughulikia dawa za kiasili katika eneo la North Rift. Final biochemical analysis to specifically identify and isolate and where possible purify the active ingredients that actually cures the disease. Sababu kazi kutokana na hiyo research KEMRI na kwingine na the university laboratories kina biochemistry, microbiology na environmentalists universities na research institutions watatumia hizo kuangalia. Nayo serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ikiitaka taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI kugatua shughuli za utafiti wa dawa katika baadhi ya kaunti zinazoenzi matumizi ya dawa za kiasili. Wakazi wa maeneo hayo wakitakiwa kutunza mazingira ili kuhifadhi dawa za kienyeji inayotokana na miti za kiasili. So niseme ya kwamba tuweke manane kuchunga miti. Wengi wa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanategemea dawa za kiasili kutibu magonjwa mbalimbali. Hivyo basi pana haja kwa serikali kupitia shirika la utafiti wa dawa katika taifa hili KEMRI kuanzisha uchunguzi wa dawa za kienyeji katika eneo hili ili kuweka ubora wake. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.